Majesty, shika chapo. Majesty, unataka nyama, mimi nimepika chapo na mbosho. Wewe unataka nyama. Majesty, tulikula chana nyama. Mama, Majesty, nitakusaidia, acha unaniangusha. Nyama. Unataka nyama na mimi sina nyama. Nyama. Basi niambia mama yako akuletee nyama. Mama. Mone. Mimi anti. Siambia mama. Mone. Majesty, wacha kunipima. Hawezi niambia umeona tu hapa ni kiroll chapo. Unga ya raha premium na unaniambia ati nikupee nyama. Na mimi nimepika na mbosho. Sasa kila siku itakuwa ni nyama, Majesty. Jana si ulikula kuku.